kaunti ya Mombasa. Namna askofu mkuu wa makanisa ya Grace Chapel humu nchini Jen Kingori ameitaka serikali kuweka usawa kwa viongozi wote wanaotaka nyadhifa za viti vya kisiasa bila kupendelea upande wowote, haswa wakati taifa linakaribia uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu. Askofu Kingori pia amelitaka kanisa kushikana pamoja na kuombea amani. Alikuwa akizungumza katika makao makuu ya kanisa hilo yaliyopo eneo la Donholm hapa jijini Nairobi. Tafadhali tujaribu sana kuleta watu pamoja kwa sababu sisi ndio kielelezo kizuri cha makanisa na pia nchi yetu inatutegemea. Tuweke amani, tuhubiri amani, tukae amani na tupendane. Tunapopendana, tutakuwa na uchaguzi mzuri na hakutakuwa na umwagikaji damu. Tunaombea rais wetu, viongozi wetu kwa sababu tunajua kila uongozi umepeanwa na Mungu. Kwa sababu siasa itafika mwisho. Lakini sisi kama mataifa tujaribu sana kuweka amani. Pia ningependa kusugumsia wanasiasa, hawa ni viongozi ambao mnategemewa na maneno ambao mnatoa katika kinywa chenu, kwa sababu watu wanamdhamini sana. Ni maneno inaweza ikajenga na ni maneno inaweza ikabomoa ili nchi yetu wakati huu na mwaka huu ambao ni mwaka tunautarajia mambo mengi, uwe mwaka wa utakatifu, na tuombe nchi yetu na hata tuombe uchaguzi ambao uko mbele yetu. As Kenyans, we have been subscribed to the ideology that there is a majority tribe and there is a minority tribe, but we hold the ideology that every Kenyan is equal. And you as a Kenyan have the right to vote, and your vote is your voice in this nation. So I'd like to urge every Kenyan, young or old, that you use your vote well. Don't sell your vote for a bowl of food. Don't be enticed by our politicians. Vote wisely. Naam, bila shaka mtazamaji, kwa taarifa hiyo ni ruhusu tuelekee mapumzikoni mafupi, lakini tuki